have embarked on a poultry farming project in an effort to diversify economic activities that have for years been limited to livestock keeping. The women in the area say that they are now ready to embrace the new project to expand their sources of income. Ni mradi mzuri ambayo inaweza shikilia wamama na inaweza wasaidia hata wakama wataendelea kufuga ng'ombe. Mradi wa kuku inainua jamii sana. Kwa hivyo nimejifunza hapa ni juu ya hatchery ambayo unaweza kuwa na una hatch mayai na na solar na pia na stima. Kwa wale hawana stima unatumia solar. Kwa hivyo nashukuru NGO wale ambao wameshikana na leaders wa hii eneo ya kuweza kuletea wamama the new technology ya kuweza kuempower kwa wapate income generate income project kama hii ya kuku. Napenda kushukuru hii kikundi ya LRC ambayo ni NGO ndio wamesema wacha wakuja wafunze wamama. Nimewaletea kama mheshimiwa wafunzwe wajue vile kutoa kuku kupitia kwa solar. Kuna hiyo incubator solar yenye wamefunzwa vile wataangua vifaranga na wakue polepole na wafanye kama biashara yao na hata wasomeshe watoto wao na wajinue kama kikundi ya nadupu yololo itikoshi. Tumefurahi siku ya leo, tumefunzwa juu ya kufuga kuku na tumekubali kufuga kwa sababu ukame imekuja ikamaliza ng'ombe kwa hivyo sasa tumekubali kufuga hiyo kuku. Tumeonyesha wale wako na stima tunaweza kutumia na wale tuko na solar tunaweza kutumia. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Let's now head over to the Western region for